tulienda Dubai time fulani Churchill show. Hiyo time ilikuwa kitambo, there was me, Churchill and Eric Omondi. What? So tumesimama stage kama wede vile tuko tunafanya kama three musketeers. I'm on this side, Churchill katikati, Eric Omondi huko. Etu sichana tuwa Dubai tumefurahi yati, oh my God, aki those comedians. Gosh, they are nice. Wanarusha nywele tunadhani ni Waarabu. Kume ni kinanjeri wame bleach na nywele fulani hapo. Na weave ziko huku wako, oh my God, saa vile nilijua ni kinanjeri ni vile walituangelesha. Ati guy Jesse, I love you. Mudo wake no. Wame tuangalia hapo, tuko sawa. So ili happen, ikafika mausiku, show imeshika. Wakaanza ku... Sinajua saa show imeshika ni Warabuni, so anatuangua, anaturushia. Eric Omondi na yako hapa, Uza. Pandi. Na mimi niko hapa nimeshangaa hapa baba. Sasa wacha zianze kutolewa. Tunem tule tuzuri tukonde tunatoa. Oh my gosh, guy. MC Jesse. Anatoa anarusha zinaendea Eric. Unajua so anatoa anatoa tule tukamba tunakuja unasikia. Kakamba, unaona hii ni shule alikuwa amevaa huko ndani. Ati ametoa ati, oh my gosh, ngoja. Nasikia, tunakangojea hivi, ka purple, kazuri. Kanaenda kwa Eric Omondi, kaa boomerang, shio, kanamfunga shingo. Unasikia, hey, mate, nimenongwa. Mina Churchill tuko hapa, tumengoja hata si tutolewe. Tunaangalia, hey, wengine wakakuja hapo, wa mama wa Kiabu. Ati guy, wewe mpijesi. Hey, guy, I love you. Wakaza kutoa, Jesus Christ, luminous green kubwa. Watch our rouge. Tukashindo kwani Dubai kumeanza kunyesha. Juu tulisikia kama thunderstorm. Ikakuja. Eh, alafu akiendi kwa Eric, akiendi kwa Churchill, kinatufunikia watu wangapi? Mimi na Churchill. Kajipata ndani ya tent. It was a Churchill. Are we still in Dubai?